kama kiongozi wa kazi hii, labda kuna mambo mengine huko nje watu hawajui sisi ni nani. Sisi ni watu ambao tunapenda kuzingatia maendeleo, masomo, kiafya na hata kijamii. So tunaishia sana community. Kuna mnasikia mnenaji wa kwanza alikuwa anaambia kwamba tuna idara ya vijana, tunawasaidia wasiende kwa mambo ya uhalifu. Kuna idara ya familia, maybe family disputes, pia tunashughulikia. Na zaidi kazi yetu ni kuhubiri Yesu Kristo na kuhamasisha watu kwamba Yesu anarudi karibuni, ili tujitoe ama tujinasue na mambo ya dunia sana, ili tufocus kujiandaa kwa Yesu kurudi mara ya pili. Alafu jambo lingine ni kwamba kuna watu hawatuelewi kwamba SDA ni nini. Nafikiri mlisikia kwa mfano Mzee Maraga, yule ambaye alisaidia wakati ule wa siasa, ni mmoja wa SDA na ni mmoja wa kielelezo kwamba tunasimamia ukweli na bila upendeleo na kuenda siasa ndani sana. So kwa sababu hiyo tumechangia sana katika kujenga vyo, kwa mfano kuna kituo cha Paraton kingine huko Nairobi. Tuko na hospitali kubwa kubwa ambao tunafundisha na pia kusaidia watu ambao ni wagonjwa. Kwa hivyo tofauti ni kwamba tunakuja kanisa siku ya Jumamosi, ingawa waje watu wengi wanaenda siku ya Jumapili, na hiyo